Kwa majina naitwa Eric Njalale. Mimi ndio official opposition leader wa Khalaba Ward. Na cha msingi siku ya leo tutataka tufahamishe watu wetu mambo ya ugavi wa mbolea itaanza hapo kesho. Na nataka wananchi wetu wa Khalaba Ward, wakulima wote, wale walifanya vetting, wale walikuwa wamefanya application ya hizo mbolea, wajitokeze wote. Sababu kuna mchezo inachezwa hapa. Tusipojitokeza, waliweka list, tuambiwa list zinabadilishwa. So ipatikane kesho, wale watu wenye wanafaa wapate mbolea halali hawatapata. So tunataka nyinyi wote mjitokeze kesho, wale mjapata ujumbe huu, mbolea inagawiwa kesho, msimu wa kupanda umefika, watu wafike kwenye maofisi zile za agriculture pale Kandui, mbolea inapeanwa. Na sisi tunataka tuambie wewe mheshimiwa MCA afanye vitu transparent, accountability ikue, kwa sababu cha msingi ya hii mbolea ni kusaidia mwananchi wa chini. Hula hawezi pata zile pesa za kununua mbolea kutoka kule kwenye Cereals Board. So yeye afanye vitu transparent, mambo ya kuweka kukuwa na self interest ya kuchagua watu wake na marelatives wake awache. Hii mambo iende ipatiwe wananchi wale wale apply hii vitu, wale wanajulikana vizuri na tunawajua sisi wenyewe. So kesho wananchi wote tunawaambia sisi kazi oversight tulianza kitambo na hatutasimama. Mheshimiwa Cornelius ndio mheshimiwa sasa na serikali lazima ichunguzwe. Kuchunguza si tafadhali, tunawamchunguza. Na akikuwa na max 30 out of 100, ikifika 2027, watu ya Khalaba Ward wanajua kitu cha kufanya. Wezi pitisha, wezi eka mtu promoted to another class kama ajafikisha ile max ya kupromote. Sasa tunaambia wananchi kesho, mark the date, kesho Kandui, watu wachukue mbolea. Na ukiona sura yenye unashuku, ukiona tu sura yenye unashuku, hii sura imeimpotiwa kuja kubeba mbolea wakutane wagawane baadaye, piga kelele. Huyo mtu watu tatafuta polisi, sisi wenyewe ndio jeshi, tutadili na yeye papo hapo. Kesho tukutane Kandui. George, na leo nimehuzunika sana kupata taarifa kutoka katika afisi ya MCA ambayo haiwezi furahisha wapiga kura ambao pia ni wakaaji wa Township Ward, kwamba wamekuwa na mkutano pale mwendo wa asubuhi. Kuanzia saa 12 mkutano umekamilika saa 3. Ukiongozwa na mheshimiwa Jeremia Kuloba aka Makabich, ward administrator na ward manager Jonathan Anzia, vile vile Eric Kibaba ambaye ni chairman wa township wa mbolea agriculture, vile vile David Kasili ambaye ni youth katika committee ya agriculture. Mimi nashangaa mbolea inapangwa vile wanagawana wao, kwanza hawajaweka mkulima yule maskini ambaye serikali imetaka kumsaidia anufaike na hiyo mbolea. Wao kwanza wameketi wanagawana mbolea. Mwaka jana have the same viongozi waligawana mbolea mifuko 50 50, kumaanisha watu zaidi ya 5 peke yao walibeba mbolea ambayo ingenufaisha wananchi zaidi ya 250 kutoka katika wodi ya township. Leo hii wanarejea katika yale makosa. Mimi nataka kusema hivi wananchi wote wa township, siku ya kugawa mbolea kuanzia kesho, tukue macho, tuamuke sisi zote kwa sababu ya kutaka haki ya mwananchi wa chini, yule mama mjane, yule mzee aliyefiwa na mke, na wale ambao ni disabilities, kwamba haki yao ipatikane. Sisi kama vijana tumerudi tena, tunataka kuanza kugawa hii mbolea kama vile tulivyokuwa tunagawa wakati ya mheshimiwa Maguda kwa sababu ya ufidhuli kama hii. Tumepata list, kuna watu wametufikishia list. Hakuna watu ambao tunawajua wa haki, wale ambao wanahitajika kupata mbolea hiyo ambao wamewekwa. Tumepata majina ya watu ambao tumeshtuka, wengine mabwana zao wamekuwa Chief Justice, kama Chief Justice Juma bibi yake anapewa mbolea kuwa ni mjane. Na sisi tunajua Chief Justice Juma yuko mpaka saa hii anaishi pale Blue FC. Sasa shida mahali iko, wananchi tuunge mkono kusudi Jeremia kwa hiyo ofisi na manager yake na chairman wa mbolea na ward manager wasipatikane wanagawa mbolea, watatoka teke.